wajibu wangu wa kumshauri kumshauri rais vile nilivyoona. Right? Lakini uamuzi ni wake. Yeah? Na lazima niheshimu ile uamuzi rais amefanya. Kwa sababu mimi ni mdogo wake, mimi si rais. Yeah? Akishaamua anaenda mkondo huu, basi hiyo ndio serikali itafanya. Alipoamua ya kwamba yale majukumu ambayo nilikuwa ninafanya ipelekwe kwa ofisi ya Matiang'i, ulisikia mimi nikilalamika? Si nilikubali. Nikasema basi hiyo ndio tutafuata namna hiyo. Tunaunga mkono. Wacha hiyo kazi iendelee vile ita vile vile. Unfortunately, wale ambao walipatiwa nafasi hiyo, either kwa kutojua ama kwa kukosa capacity ama kwa kuzembea, hawakutekeleza wajibu huo. Ndio sababu hiyo hiyo mpango kubwa tulikuwa nayo sasa iko katika mahali ambapo hapaeleweki. Tunaelewana? Na pia nikueleze, sio ya kwamba tunasingizia watu wa upinzani. Sasa nikueleze, kama watu ya upinzani ndio machairman wa komiti za bunge kwa serikali ya Jubilee, kama watu wa kuulizwa ni vipi itaendelea ni hawa principals wa upinzani, sasa watakosa kujibu kwa njia gani? Wow, they are the people who actually sabotaged the Jubilee plan. Na unajua, wamesabotage Jubilee plan kwa sababu walikuwa wanataka Jubilee ianguke. Kwa sababu walikuwa wapinzani wetu. Sasa wewe unaweza kuchukuaje ati Gladys Wanga ndio chairman ya finance? Yule wa matusi mingi. Sasa huyo ndio utaweka pale akupangie vile serikali itafaulu. So, you know, that is the problem. You know? Na hawa watu wa upinzani watakwepa kujibu failure ya Big Four. The biggest plan yenye ingeinua watu kutoka mashinani, watakwepa kujibu namna gani? Na wao sasa ndio wameketi kwenye makamati ya bunge, wao ndio wenye kushauri serikali vile mambo inaendelea mbele, wao ndio wenye kuamua hii mambo ambayo inaendelea kwa sasa, wao ndio wenye kupanga mambo ya rege, wao ndio wenye kupanga mambo ya BBI. How will they escape? Na it's not time for blame game. That's why mimi nasema badala ya kusumbuana na hawa watu, tuweke mpango mwingine. Kwa sababu sisi ndio wale tuliunda Jubilee, tukatengeneza reli, tukaunda mabarabara, tukafanya hiyo yote, na tutaunda hiyo ingine. Na tutaunda hiyo ingine bila ukabila. Right? Na legacy ya President Uhuru Kenyatta, wenye kuielewa, wenye kuitimiza, sio wale, ni sisi. Kwa sababu ndio tulianza na yeye, na ndio tunaielewa. Na ndio sababu hiyo tunasema, kwa sababu hii Jubilee imetekwa nyara, na sasa inapelekwa kwa mnada ya ODM. Ndio tunaje